moyo Susana. It's gonna be Jackie Chan over there. Mzee mzima. Now we take the party master. Hey. Jamaa mzee mbali basi. Tukikutana na huyu mzee alikuwa tu anapiga piga mafitu. Jamaa sema naomba show. Ai rambo na Yesu nini wewe? Lakini sahii hata mimi na mheshimu basi. Jamaa anapiga vitu. Jamaa Mbololo. Kumbe Mbololo yuko na DJ. Kumbe Mbololo yuko na DJ. Kwa jamaa mwingine Mbololo pia anacheka hapa. Msongezie microphone patia songezie ndani. Tata tuambie mambo ya Mbololo. Mambo ya Mbololo. Hapo viti. Mambo ya Mbololo. Po kabisa. Mbololo una talent. Uko fresh. Wewe hapo ile pale hili ya kijana. Wewe au unaenda. Enda kwa microphone yako mpatie. Nashukuru. Lakini kuja jamaa salima tu pale kwa live kwanza ndio uende. Ayo. Ayo. Kuja hivi ukutea wasema kwa ndio. Niko na tena mwangotea. Ni Friday man. Kuna Mbololo hapo mzee. Kuna Mbololo Nation. Check Mbololo Nation ndio hapo. Check Mbololo Nation. Check Mbololo Nation. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Mombasa like la Mombasa utatupata hivi. Alafu kwa season the forum wasome tuleto na cheki. Support day. Sasa kijana, kawaida lazima ukipata katika hii life ya usanii. Sikia nyinyi mnajisikia anga sana ma DJ. Nyinyi nafanya mjisikie sukari hivi. Sasa wewe DJ jisikie sukari mimi niko chumvi. Ah, wewe ni chumvi. Basi kawaida yako niambiwa unao unapigia wapi ili kama ni masaa bila curfew ile wakati kuko na corona alikuwa anachezea wapi labda tutujue nikitaka weekend na kupata wapi. Okay, mimi officially mimi kila kitu changu huwa na share kwa social media. So mimi ni freelancer. Wewe ni free. Yeah, au pigangi kwa klabu, usi klabu DJ. Mimi si residential DJ, but mostly utanipata pale Mbololo Seniors Pub. Mbololo. Mbololo 10. Hebu niambie, wewe life yako ni nini? The heart of talents, unajua? Mbololo. Anyway, hebu tuambie, apart from DJ, DJ ndio life yako kabisa ya maisha, unapiga ni ukiamka ni DJ, unalala DJ ama kuna shughuli zingine ambazo unafanya? Mimi nakuwa na shughuli zingine kando na DJ. Hii ni part-time job, but sasa huu mwaka nilikuwa nimekwambia nilikuwa nataka kufanya vitu tofauti. That's why nilikuwa nasema nilikuwa nataka kuingia full DJ sasa, full time. Yeah. Santa sana kwa kuingia full time DJ. Alafu wewe cheki branding. Onyeshi iko hapo t-shirt pale. Zinapatikana wapi basi? Jiuze pale kwa watu basi jiuze. T-shirt tafadhali unanifollow hapo kwa DJ Kijana Facebook. Nitakuwa nakupatia details hapo. Nafikiri ukienda hapo kwa icon ya Facebook page utaona kuna icon ya WhatsApp. Click hapo alafu request kenye unataka tu nitakuundia kama ni t-shirt kama hii zinakuja. Zinakuja mara hiyo. Mara that. Anaitwa Evans declare what did they? Ndio kama nimeamua kuvaa green. Ndio hivyo basi. Sababu DJ mtu mtungue zimekomisi tu sana. Anasema na komisi tu sana. Ana check via season forum anasema hello mzee. Na wasikiza nikiwa kule Mombasa ni ganjoni sana Elias Mangombe. Alafu kuna Maramo anasema iko fresh tu ndani ya show. Rose Wakia anasema tuko pamoja tu sana. Kefa Buda Boss anasema liko fresh tu sana. Yuko ndani ya show. Doti Msupa na biga haya anasema vitu ni sample lakini kwa mpigo. Twende kazi master. Acha ni check hapa katika SMS line jamaa anasema show iko more fire mzee. Mambo mbaya DJ angusha moja. Umeneka tu sawa.
anasema kijana angusha kengele, kengele, kengele. Okay. Ndani ya show tu sana huyu ni Mako Biga mzee je kijana kwa sawa tu sana. Ngoja hii fungula kwenye kazi. Chapu tole kazi DJ. Anasema tu kwa Suzana. Tulikuwa kwa Suzana. Hiyo usitoe. Tulikuwa kwa Suzana. Tujana mzee. Tujana show hapo my friend. Lazima tumwagie hapo. Ni sasa ni kamili. Wa. 2 hours zimeenda namna hiyo. Tupambi tuambile kitaka tukufari tukupata wapi. Tukutaka tukujiri tukupata wapi. Kontaki zako na pati kada wapi. Watu wana check live. Wajiri tukutaka ujamaja tufanyie marusi. Tufanyie mapati hizo na kupata wapi. Okay. Na nitaambia watu wangu. Corona ikiisha munitafute kwa Facebook page DJ Kijana. Instagram DJ Kijana. Twitter DJ Kijana. DJ _ Kijana. Social media zangu zote ni DJ Kijana, DJ Kijana. Okay. Ukitaka kunipata kwa namba hapana. Unaweza enda hapo Facebook. Yeah. Yeah. Ndio nakataa namba taki na Mbololo. But lakini namba ni ya kazi. And then Tango Patrick. Kwa imemaliza na corona. By the way, jamaa, kama utaniruhusu. Yes. Mafans mwaweza nifuata nini sikiza tunes. Yes. Niko nasikiza chunzi za DJ Kijana ukitaka. Bwana kama sasa ndo kusikiza vizuri mafanzi. Mafanzi wangu na naomba tu mu download sikiza chunzi. Okay. Nifuate pale tu Facebook kwa DJ Kijana and then nitakupatia platform ya kuona hizo sikiza chunzi. Ndakuwa unaweza entertain your callers through your sikiza chunzi. Kama unafurahia na unapenda kunisupport tafadhali nifuate pale Facebook then utajua zaidi kuhusu hizo sikiza chunzi. Alright, neto DJ Kijana mazee. Taku cheki tada mbida mida mazee ni kitaba. Kunu sporti hivu mazee. Sporti hivu. Cheki cheki. Time tu pitia mazee washa vitu mazee. Mike. Yoja mwakisha kwa wakunga mazee kwa pata ni nadra sana. Lakini kumbe Mbololo kwa ni ma DJ. Talent. Sili ma DJ pika. Yeah, talent. Sakita. Nikitse kumbolo. Nikitse kumbolo. Ni hawa matu mkukibati. Machi ndakiko. Hai. Weee. Ewa nyomu sima spring. Nazima chika mnyu kwa mbasingi na mbasingi. Ndiwa mingi hiyo, Mbololo, land of matomoko. Kazikana pia ma presenter, kazikana pia ma... Vlambo mnyunya uvu. Vlambo mnyunya mnyunya. Vlambo soft soft. Alafu sasa kwa asha kwa vlambo soft. Eke. Mshwane. Ni nasikia Mbololo ni mahali kuna flambo soft ya Mbololo. Kabisa, kabisa. Nasikia Mbololo kini Maghade. Hakuna. Wavivu sana, wale Mbololo wavivu. Angalia, wakikuyu, wajaluo, wanapata Mbololo. Kutipia hata Facebook, watu wote ni Mbololo. Mbona huwa mnaingilia wa Mbololo wake wako sawa. Mzungu kitaita. Ede cheke, eti Mbololo ni mzungu wa kitaita. Eti Mbololo. Mtoto lengi. Kijana na microphone. Eti mic, alipo mic so microphone. Kijana na mic, ujawa Mbololo, Mbololo. Sikeza kumbie. Mimi nasikia Mbololo na watu ambao wako wavivu sana. Mbololo na watu wavivu sana. Haiwezi kuwa. Mbololo na wavivu sana. Alafu mnakata maji sana watu wa Mbololo. Mbona hiyo mkatae? Mbona mnakubali? Mbololo ni mvivu eti. Mbololo anakata maji sana. Mbololo anapenda starehe. Kiswahili alisema mtu wenye uko na matunda ndo ulengwa. Sasa ukienda paka Facebook ya Mwadime ni Mbololo, kitu chochote Mbololo, maana Mbololo uko sawa. Unaona kama situation kama situation ya ujamaa amekata nkole yake na anapanga. Sasa ile situation. Ndio. Unaona kama venye mali imetokea hapana mtu anaongelea sana ingekuwa imehappen Mbololo ingekuwa story ni mtu amefanya Mbololo ingekuwa mtandao yote zimewaka hakuna baraka Mungu damuka Mbololo ni sheneka baada kwa kwa kama skraka we ibora jingi kwa ni ibora nini mbona Mbololo wangu ibora jingi inatokea wapi inaacha ni situation kwa una kwaona kitambo Mbololo una kwaona kama uko ni siku hizi ni venye Mbololo tumeendelea kidogo tumpiga hatua lakini ndio ni kuelezea maisha tulishingi na jamaa tulikuwa tunasoma ngewe tukiwa primary huko nyuma nyuko huko life was very hard tight ilikuwa ni ngumu ngori ndani ya Mbololo hakuna maji shule ni 15 kilometers shida tu sasa ndo majita yebora ikaka sasa mnoka na pressure stress
cheke na mcheke pati pia amejoin the conversation sana sana pati mwashikari na mcheki na mnaona naona Nora Mabosi pia na mcheke amejoin the conversation alafu nikicheki pia kuna wa Mwasaro lina wa Mwasaro kutoka Mombasade una join the conversation mzee lakini ndio hivyo watu mzee toka saa 3 ni saa 5 remember Monday ni public holiday by the way oh Monday ni baraka madaraka day. Sumura kati kama kazi peke na holiday Monday nitakuwa DJ Wasafi. DJ Wasafi atakuwa ndani ya show. DJ Wasafi ni wavu. Tulitoka ndani tukaingia wavu, alafu nitaingia Mwatate na Taveta pale. Tutatafuta vipawa talanta kule chini kwa ground tupatie platform zetu. Kabisa. Kama ka Okay. Monday it's a holiday madaraka tutakuwa na Wasafi ndani ya show. Na mcheki aitwa Daddy 006 anaingia mzee Daddy Agri ni aje mzee join the conversation tuko pamoja naitwa Daddy Agri. Kuna kitu kingine. Alafu nani ngoja kuna ni gentleman nani? Soma hiyo naitwa ni gentleman nani? Gentleman ngoma. Gentleman ngoma. Iko ndani gentleman ngoma ameingia ndani ya show. Kuna kitu kidogo alikuwa amesahau na Mbololo. Na sorry. Tusha kwa Mbololo sasa. The land, lakini kwa viongozi ni bundani. Ojo watu ba bundani. Ndio sisi sasa ungeni basi. And that's the problem. Even though kitu pia mmoja inasumbua sana. Sema kwa kiwambololo sasa kunja katika. Wanaogopa siasa. Wambololo wanaogopa siasa sana. Namanya ninja ndio kuna mala kwa mimi. Oh kuna chochote. Pamoja sasa kama nikupatie example mzuri. Especially Mbololo tunatoka na DJ kijana. Ndome. Ndio iko na most populated people. Mwandau. Kote huko yani tuseme kama ni Ngolia waje. Ngolia waje. Huyo populated. Lakini huyo jogo msiana tu kiapi. Because we can follow him as a DJ Kijana, or you say, Kijana, and you can follow DJ Kijana on Facebook, Tampata, kwa Twitter, appear Tampata, kwa somebody, kwa Twitter, and IG, and Patako Pine. I'm back at Olafu. Maraka, I'm going to put a Palestinians and some seniors, but I mean, if you can Palestinians, seniors to Tarun, seniors to Tarun, we'll be back. It's a funky Friday to write to Monday and holiday source jali. Lazima tujipange. But DJ Mazina Gushia, Will Paul and Adia Nikune, and some Abuja from Luna Kondani, Javan Mazeb, Woriablo, Mazeb, Mbololo, and Maghade, Rakisha, Ven Menya Kubanga, and Mavora, Ulazbun. Lazbun Mesha Okamsa. Jakana Malaya Mazuba Mokudak Fuma Sagala Zongwa Mazek if you go along with Mr. Nice Bilaku, congratulations for the Mongombe Kutoka Machabo DJ and the Weza Mambi, Chap Harmonize, Javo Mazetoka Pamoja, Piggy Moji, and Bosso Lafu DJ, and the Hivu Hivu Maze at a Jeff Mangame, a little Cambolo and Bolonge. Wacha ni mbuna kutoka mbali pamoja. Acha wa Mbololo hapa. Anasema vipi kilabu cha wata tu sare mazee mrogo kijana. Ni merik fumasagala mazee afu salamu zangu kwa DJ Neto kibao cha Rifano TMO. Itakuwa free to sara DJ Judah DJ kijana mkondani kabisa mazee mimi. Nchapina ugope Rifano mazee kijana kutoka Kambunde. Santa vipi javo na kupata po sara mazee Peter nikiwa kule Shaga. Santa Peter. Nipo vumilifu mazee plus neka dembo mazee wambia DJ kijana anataka kusome nataka kusomea alafu nataka kusomea DJ analipisha ngapi ama anaweza kusaidia mtu kiaja okay wanasaidia mtu anataka kusoma DJ mimi mwenyewe sijaenda shule bale wanajifunza mwenyewe sasa bale huwa naambia ma DJ yes usifanye kitu kwa sababu mtu mwingine anafanya okay kabisa usifanye kitu kwa sababu mtu mwingine anafanya fanya kitu na passion ndio utaifanya vizuri lakini unataka kwa sababu DJ kijana amejulikana sivyo nini unataka sasa hata mimi nifanye hivyo unajua yeah ile kweli no sasa hata maji wako na ama garden ama DJ unakana ma garden ama unaingia kwa industry okay so nikitaka ma garden na kwa DJ haya cha zero mimi DJ Jonas sina chini kama mix kuzora kile hakuna wewe acha anaitwa nani pale anasema wote last born tuko pamoja kuna kitu jamalizia na DJ kijana lakini unaona hiyo ni nyama badilisha species nini species anapanga mavi sasa akona dread
Havana. Barabara zimelimwa huko Mbololo. Sasa unajua kwa sababu ya corona 20 kinyozi. Okay, okay. Ngoja nimalize ngoja ni check hizo SMS jamaa sema tumetumia SMS sawa. Amesema charity yake kwa Kishushe mzee tuko pamoja show imeshika tu sana vipi Jafo Leonard from Kishushe nipatie moja reward mama mama la mama la mama eh. Alafu man Jafo ni DJ wa Safi ndani ya Voice show iko juu sana kijana wa baby Safi nimesema Wasafi tuko naye Monday. Wasafi Monday atakuwa hapa akifanya mambo yake. DJ Wasafi wa Voice. Alafu hey DJs mkopoa mko on fire mzee jembe na muziki. Willy from Choke Yale sana sana vipi nguo mzee ni Margaret Mwasi show iko juu sana kutia DJ naomba wimbo wa mbeleko mzee uende wote wanaosigia wanaotigia nguo FM. Alafu nikicheki pia Rada anasemaje? Anasema baada mwapo. Joe anasema DJ kijana anatamba mbaya sana. Ni his cousin Nguta from GSU headquarters Ruaraka Nairobi. Hey, kuna angalau tu mpaka majesho uko na cheki show noma sana. Mwambie DJ eh Mbulia. Mbololo. Mbulio. Ana kuna mmoja pia ni mwambia special coach. Ako okay. Garissa. Asema chapida mpaka mbolo mazambulia. Wewe waache acha. Mbolo mbolo pareta. Ngotra mbolo menye, mbolo menye, lakini mbolo lingi. Anyway, naupenda sana watu wangu mbolo watu wa power tu sana. Naje chafu imeshika mbaya sana huko Kishushe. Ambia mzee DJ anicheze FM1. Bene mganga mzee wa Kolonyi ande ya Kishushe mzee alafu vipi chafu show iko juu sana Gladys toka Rome juu gotia DJ kijana alafu anangushia ngoma ya I love you refund alafu nagutia anti wa wini toka kule Mwakiki na Makuzo. Halo nguo chapa moja my type ndani Kishushe mtaa wa 7 Henderson morning Javo cha wada sana mazina gotea Robert Florence Dora alafu na Emma Bosco choke msangachi kuna mamao SMS ni kaba mie na aya ya zinaingia kuingia wetu na bwaga show tumemalizia show baze vipi Javo nakupata poa sana pita toka kule Shaga dipe anasema Javo cha wada sana boss mamao kimeshika na gotea man Ben na mwambie tupatane maskari Emma ikikuja chukua skani bwana acha tumalizie hapo DJ Ngusha yule Paul dadi mpaka baadaye. Hii lazima tutafute siku tupige show mpaka asubuhi. Manake kuna vile mzee Jeff Club cha Bada sana mzee Jeff umoma kishimba goti ya DJ. DJ kijana wazira demanga bandu hata da za ngombe. Ndekukunde kujinga. Alafu DJ nipe wimbo wa darasa I like it. Jari wa mwakajo. Okay, safi sana mzee Fatu kwa shukrani kwa maganga mzee Tatu Matasa na kufuata vimeja DJ kijana hapa ni Bizombololo mzee. Acha tubage show hapo. Wala hapo ndo wapenda tu sana eh.